Hujambo na karibu tena katika mafundisho ya unabii jioni ya leo. Bado tunasoma kuhusu kitabu cha unabii wa Ufunuo wa Yohana. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, na kukaribisha sana mafundisho haya bado yanaletwa kwako na wana Gospel Sounders Ministry ambao wanakaa katika sehemu za taifa la Kenya. Na tunashukuru pia kwa sababu ya mafundisho haya ambayo yameletwa kwako katika lugha ya Kimombo na wale wanahuduma wa RWD kule Marekani. Hivyo basi tuweze kuomba kwa ajili ya kwanza mafundisho hayo. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu ishiye juu mbinguni kwa sababu ya wakati na muda huu tunapotaka kusoma neno lako. Tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Wewe ndiye mwenye nguvu, niweza kuweka maneno yako kinywani mwa Yeremia. Tunaomba ya kwamba ututumie siku ya leo kama chombo mikononi mwako. Ni katika jina takatifu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuliona ya kwamba kuna pigo saba ambazo zitaweza kuangushwa hapa duniani. Na tuliona ya kwamba wakati wa hizo pigo saba, Kristo mwenyewe atakuwa kama mahali pa kuficha kwa wale ambao walimtumaini. Tuliona katika kitabu cha Ufunuo 14 ya kwamba kuna wale watu ambao wamepokea ujumbe wa malaika watatu, ambao wamesimama dhabiti wakati ambao mateso imekuwa mingi sana hapa duniani. Wapendwa wasikilizaji, ni wakati wa kuweza kusimamia Mungu na Kristo mwana wake na ukweli wao. Hivyo basi, kwa wakati huu tutaona jinsi ambavyo katika nyakati za Israeli kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa nabii. Jina lake ilikuwa Elia. Hivyo basi kitabu ni Malaki 4 mstari ni 5. Tukianza masomo katika sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17. Malaki 4 mstari ni 5. Malaki 4 mstari ni 5. Biblia inasema, angalieni, nitawapelekea Elia aliyekuwa nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Mstari wa 6. Naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Pasipo Elia mwenyewe kuinuka tena katika nyakati za mwisho, jinsi ambavyo Elia alinuka kwa mfano wa nani? Wa Yohana, wakati wa Kristo kukuja, ambao tulielezana ya kwamba kanisa ya nyakati zile ilikuwa katika hali ya Laodikia. Hivyo basi, katika nyakati za mwisho maandiko yanasema ya kwamba Elia mwenyewe lazima ainuke. Atainuka kivipi? Tuliona ya kwamba Ibilisi mwenyewe, yani yule joka katika Ufunuo 12, atapiga vita na wazao wa yule mama ambao wanashika amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Hao ndio Elia wa mwisho katika dunia hii, ambao Biblia inasema ya kwamba mwanamke amewakasirikia. Lakini tuliona ya kwamba kukasirika, joka amewakasirikia. Tuliona ya kwamba kukasirika, yule shetani na ibilisi atakasirikia wanaomwamini Mungu. Jinsi alivyowakasirikia wana Waldensia na wale wana Vodites. Jinsi ambavyo alikasirikia wana matengenezo. Jinsi ambavyo alikasirikia Kristo mwenyewe. Lakini twajua ya kwamba mwishowe Ufunuo 16 inasema ya kwamba Mungu mwenyewe atawalipa. Yani Kristo mwenyewe anasema atalipiza kizazi. Huo wakati Biblia inasema ya kwamba upinde ule wa mvua ambao utaweza kuzunguka watu wa Mungu utaweza kuwalinda dhidi ya mateso ama tabu ambayo itakuwa humu duniani. Elia naye hakika lazima inuke. Na hao ni wale ambao watahubiri ujumbe wa ukweli katika nyakati za mwisho. Wafalme wa kwanza 16:30-31 inazungumza kuhusu mtu anayeitwa Ahabu. Ahabu alikuwa mfano wa mfalme katika nyakati za leo. Tunaona ya kwamba Ahabu, Biblia inasema hivi, wacha tusome. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia.
nitaweza kusema hivi. Ufalme wa Roma wa kipapa umefanya mabaya machoni pa Baba kuliko wote ambao walikuwa wamemtangulia. Biblia inasema katika mstari wa 31, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti wa Ethbali, mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ya kwamba Ahabu alienda akaoa mke ambaye anaitwa Yezebeli binti wa Ethbali, mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali na akamsujudu, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Tuaona machukizo makubwa ambayo mfalme wa Israeli aliweza kufanya. Alifanya machukizo makuu sana mbele ya nani? Mbele ya Mungu aishiye juu mbinguni. Hivyo basi tunaona ya kwamba serikali katika nchi ya leo inafanya machukizo mbele ya Mungu. Wanaoana ya Jezebeli, tuliona mafundisho ya Jezebeli ambayo inaingia katika baadhi ya makanisa ambayo tulisoma katika makanisa saba katika Ufunuo 2. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, wakati wa kutafuta, wa kujionya na kuangalia mioyo yetu kama tumesimama imara katika ukweli na kuepukana na mafundisho ya kina Jezebeli. Ufunuo 17 unazungumza kuhusu mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu mwanamke mmoja ambaye amekaa juu ya mnyama. Sasa hivyo tutaweza kugawa sehemu kitabu hiki ama sura hii katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nitazungumzia yule mwanamke na jinsi ambavyo ameelezewa katika kitabu kile. Kisha sehemu ya pili nitazungumza kuhusu mnyama yule. Tunajua ya kwamba mnyama ni falme. Tunajua ya kwamba mwanamke ni kanisa. Katika Ufunuo 12 tuliona kanisa ambaye ni binti, yani bikra safi. Lakini sasa katika kitabu cha Ufunuo 17 tutaona mwanamke ambaye ni badala ya yule mwanamke. Ufunuo 17 mstari ni wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Tutasoma hadi ya 3. Inasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Hebu tujiulize. Acha tusome kwanza. Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, yani papo na nyekundu, red, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa, jina la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mstari wa 6. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu Kristo. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Ufunuo 17 mstari wa 7. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Kwa nini kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Maajabu hapo, mpendwa msikilizaji. Wacha tujieleze. Bana, mambo haya si mambo ya kawaida. Kwanza mwanamke ameketi juu ya mnyama. Ni jambo ambalo atuambatani naye katika kila shughuli zetu za kila siku. Maana haujai ona mwanamke ambaye amepanda mnyama, hasa mnyama wa namna hii.
Hivyo basi lazima tugundue ya kwamba tafsiri ya unabii huu lazima ikuwe tafsiri ambayo inaambatana na unabii katika kitabu cha Danieli na unabii katika kitabu cha Ufunuo 11, Ufunuo 13 na Ufunuo 12. Hivyo basi kuna mambo machache ambayo nataka nirejelee. Tuona ya kwamba Biblia imemwita huyu akaja malaika wa wale malaika saba wenye vitasa. Hawa ni malaika wepi? Hawa ni malaika wale ambao walikuja na wakangusha mapigo. Yani wale ambao Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamekuja wakaweza kumimina vile vitasa saba ambavyo vilikuwa na ghadhabu ya Mungu. Yani mapigo yale saba. Mwanamke huyo malaika huyo akaja. Kitabu cha Ufunuo, huduma ya malaika inaonekana katika kila sehemu. Akanena nami, nami ni yupi? Sasa huyo ni Yohana, akanena na Yohana, akasema, njoo huku. Jambo hili ambalo limetafsiriwa ama limenenwa pale kama njoo huko ni sawasawa na ile ambayo tuliona katika mstari wa 4 ambayo aliambiwa ya kwamba panda huku. Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Hivyo basi katika kitabu cha Ufunuo 17 kuna hukumu kuhusu kahaba ambaye anakaa juu ya maji mengi. Kahaba huyo anakaa juu ya maji mengi. Haya, tuweze kuona. Biblia inasema hivi. Maji mengi basi ni nini? Mwanamke basi ni nini? Na tena Biblia inasema ya kwamba amezini na wafalme. Wafalme basi ni nini? Ama kuzini na wafalme umaanisha nini? Kwa sababu tena Biblia inasema ya kwamba amefanya ulevi. Amefanya ulevi, yani wakao katika nchi wamelevia kwa mvinyo ya uasherati wake. Unajua kulewesha watu ni hatia na dhambi mbele za Mungu. Hebu angalia. Kitabu ni kitabu cha Habakuki 2:15. Habakuki 2:15. Tukipita tuweze kuangazia yaliandikwa ndani ya maandiko matakatifu. Habakuki 2 mstari ni 15. Kufanya mvinyo ni jambo ambalo ni hatia mbele ya Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Ni hatia mbele ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. 2:15 inafanya hivi. Ole wake yeye ampae jirani yake kileo. Ukimpa jirani wako kileo, Biblia inasema ole. Unakumbuka zile ole ambao tuleza kuzungumzia katika kitabu cha Ufunuo, yani zile ole tatu. Lakini hii si moja ya yale ole, lakini inamaanisha kwamba hukumu utakuja kwako wewe ambaye unampa jirani yako pombe ama kileo. Wewe utiae sumu yako na kumlevia pia ili kutazama uchi wao. Ukimlewesha mtu unatazama uchi wake. Ukimlewesha mtu unatazama uchi wa familia yake. Hivyo basi kutengeneza pombe ama mambo madawa za kulevia ni kinyume na maandiko ya Mungu. Pombe ni kitu kibaya na maandiko imekataa matumizi ya pombe katika Biblia. Angalia, tazama, kitabu ni kitabu cha Ufunuo 23. Si Ufunuo, samahani. Kitabu ni kitabu cha Methali 23. Maandiko yanasema vipi? 23 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kuhusu kileo. Kuhusu kileo. Mungu ananena vipi kuhusu kileo? Anasema hivi, sikiza sasa. Mambo ya kileo. Biblia inasema hivi, katika huo mstari, inasema hivi. Utakapoketi kula chakula pamoja na mtawala, muangalie sana yeye aliye mbele yako. Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlavi. Usitamani vyakula vya anasa, kwa maana ni vyakula vya ila. Usitamani chakula cha anasa kwa sababu ni chakula ya ila. Basi tunaona pale ya kwamba si vyema kufanya kukunywa ama kufanya ulevi, mpendwa msikilizaji. Si vyema kufanya ulevi. Turudi pale, kwa maana huo si jambo ambalo tunazungumzia.
Sasa tunaona ya kwamba amefanya dunia yote kulewa. Tena Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke tena amekaa juu ya mnyama. Sasa yule mnyama ni nani? Tena yule mwanamke amejaa majina ya makufuru. Makufuru ni nini? Tuliona katika kitabu cha Ufunuo 13. Na yeye ana vichwa saba na pembe kumi. Yule mnyama ana vichwa saba na pembe kumi. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Nguo zake si kile kitani ambacho kilikuwa kitani jeupe, yani safi. Yeye nguo yake ni nguo ya zambarau, yani papo. Na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu. Amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu, naye alikuwa ana kikombe wapi cha dhahabu mkononi mwake. Kikombe kile kilikuwa kimejaa machukizo, kimejaa mafundisho ya uongo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa mkaaba na machukizo ya nchi. Haya, tuweze kupata tafsiri sasa, mpendwa msikilizaji. Mwanamke usimamia nini katika unabii wa kibiblia? Ufunuo 19 mstari ni wa 7. Ufunuo 19 mstari ni wa 7, Biblia inasema hivi: na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwanakondoo inakuja, na mkewe amejiweka tayari. Mkewe? Ndiyo, Kristo anakuja, anakujia mkewe, yani kanisa lake. Kristo mwenyewe anafanya ndoa. Kristo mwenyewe anafanya ndoa. Kanisa ni mke wa Kristo. Angalia mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani mzuri, ing'arayo safi, kwa maana kitani mzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Sasa tuangalie. Mwanamke tuliona tena katika Waefeso 5:22 hadi 25. Tena tukaruka 32. Tukaona mwanamke anasimamia nini? Kanisa. Tukaona ya kwamba mwanamke ambaye ni bikira safi, Ufunuo 12, ni kanisa safi la Mungu. Mwanamke ambaye ni mkaaba, basi ni kanisa potofu, kanisa ya uongo. Ni dini ambayo ina imemwacha mkewe, mumewe. Hivyo basi ni mke ama dini kahaba. Maandiko yanasema katika kitabu hicho, mstari wa 8, inasema ya kwamba kitanzi mzuri ni matendo ya haki na ya watakatifu. Sasa huyu mwanamke ana kitanzi mzuri, ana kitanzi safi. Ana ile nguo ambayo ni zambarau na ni nyekundu. Tutaona ni kwa sababu ana mali na tena anafanya dhambi, na tena Biblia inasema ya kwamba aliwadhoofisha watakatifu. 7:25 kitabu ni cha Danieli. Haya, tuone Waefeso 5:22 inasema vipi? Mwanamke ni nani? Enyi wake, watiini wanaume zenu kama kumtii bwana wenu. Kwa maana mme ni kichwa cha mkwe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa mwili yake. 32. Siri hiyo ni kubwa. Ni siri gani? Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Hebu tuangalie kitabu ni Yeremia 6:2. Mwanamke ni nini? Binti Zayuni aliye mzuri, aliye mwororo, nimemkatalia mbali. Sayuni inaitwa binti. Kristo mwenyewe anasema ya kwamba Sayuni ni binti wake. Yeremia 3:1. Hapa kidogo na kule kidogo. Biblia inasema hivi. Watu husema, mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi. Nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Sasa Bwana anasema ya kwamba Israeli ni mke wake, lakini amemwacha akafanya uzinifu na watu wengine ama ukahaba. Hivyo basi inamaanisha ya kwamba mwanamke katika Biblia unasimamia kanisa. Huyu ni mwanamke mkahaba, basi si kanisa ya kweli ya Mungu.
Haya, tuendele mbele. Kuna makanisa mawili tu katika kitabu cha Ufunuo. Hivyo basi, kuna kanisa katika Ufunuo 12, kuna kanisa katika Ufunuo 17. Ufunuo 12 ndio tunaona pale ni kanisa la Kristo. Hao watasimama wapi? Watasimama juu ya mlima Sayuni na mwana kondoo. Lakini kanisa hii ni kanisa ambao ni kanisa potofu, yani si kanisa la haki mbele ya Mungu. Imefanya ukahaba. Hivyo basi hukumu ya Mungu inamfikia. Yani mapigo 7 yanaingia katika sehemu yake. Haya maji yanaashiria nini? Maji yanaashiria nini? Ufunuo 17 mstari ni 15. Ufunuo 17 mstari ni 15. Mahali popote unaofuata. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Swali, mnyama huashiria nini? Danieli 7 mstari ni wa 17. Danieli 7 mstari ni wa 17. Wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme 4 watakao tokea duniani. Wanyama huashiria wafalme. Tuseme hivi, katika kitabu cha Ufunuo, mpendo msikilizaji, 17, jina hili Babeli usimama ama usimama badala ya mwanamke. Yani yule mwanamke ndiye anaitwa Babeli. Sasa Babeli na mwanamke ni jina ambalo ni unaweza tumia mbadala, yani unaweza zibadilisha, ambayo kimaandiko tunajua ya kwamba hii ni kanisa. Kimaandiko matakatifu, Babeli ni kanisa. Ni kanisa ambao ina machafuko. Machafuko ya imani. Tulisema kwa mfano, kanisa moja inaamini ya kwamba ubatizo unaweza batizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji. Ingine inasema ya kwamba ubatizo wa kweli ni kuruka juu ya moto. Ingine inasema ya kwamba kanisa ya kweli, ubatizo wa kweli ni kupitishwa chini ya bendera. Mwingine anasema ya kwamba ubatizo wa kweli ni kuruka juu ya moto. Mwingine anasema ubatizo wa kweli ni kufanya hivi na hivi. Sasa unaona ya kwamba pale kuna mchanganyiko, pale kuna machafuko, Babeli. Bikra safi ufananishwa na kanisa iliyo takatifu. Mwanamke mchafu ufananishwa na kanisa potofu, kanisa ambayo iliasi. Katika Biblia uhusiano baina ya Kristo na kanisa ufananishwa na ndoa. Ndoa ni safi. Mesoma fungu hilo. Angalia, kitabu ni kitabu cha Waibrania 13. Waibrania 13, ndoa kati ya Kristo na kanisa lake ni ndoa ya namna gani? 13 mstari wa 2. Maandiko ya mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washirati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Ndoa na iheshimiwe. Ndoa ya Kristo na kanisa lazima iheshimiwe. Kitanda ya ndoa lazima iheshimiwe. Hivyo basi nataka tuone. Hivyo basi maandiko yanasema hivi. Tukiendelea pale mbele. Unaona ya kwamba ndoa lazima iheshimiwe. Bwana usema, nitakuposa uwe wangu kwa milele. Naam, nitakuposa kwa haki. Na mimi ni mume wenu. Kisha Biblia inasema, na Paulo usema hivi, kwa kuwa niliwaposa mume moja, ili nimlete Kristo bikra safi. Eti mume moja. Hili nimlete Kristo si bikra wengi, bikra moja safi. Aya, tuendelee mbele. Jambo hili unaweza pata katika Wakorintho na tumaini Wakorintho wa pili, 11 mstari wa pili. Aya, turejelee mambo hayo, kwa sababu lazima sasa tukumbuke. Sasa, mwanamke kanisa. Mwanamke safi, huyo ni kanisa la kweli la Mungu. Mwanamke kahaba, hiyo ni kanisa ya uongo. Maji au bahari, hiyo ni watu wengi. Wafalme wa dunia au ni viongozi wa kisiasa. Walevi ni waliodanganywa. Mvinyo ni mafundisho ya uongo. Sasa sehemu ya mwanamke yule ni kama tumeimaliza. Basi turejelee tuone jinsi ambavyo Biblia inazungumza. Je, ni kanisa gani limewakilishwa katika Ufunuo 17? Ufunuo 17 mstari wa 3 tunaona ya kwamba akanichukua katika roho.
hata jangwani. Basi wacha tuangalie ujumbe uliopo pale. Akanichukua katika roho. Inamaanisha kwamba Yohana akujiduplicate akakawa Yohana wawili. Maandiko yanasema alinichukua katika roho. Kumaanisha kwamba hakukuwa na Yohana mmoja hapa aliyekuwa katika kisiwa cha Patmo na Yohana Roho Mtakatifu ama Yohana Roho. Yani kwa akili zake, kwa nia zake, kwa mawazo na kwa ufunuo aliweza kuonyeshwa mambo yatakayokuja kufanyika. Hivyo basi akanichukua katika roho hata wapi jangwani. Akaanza kuonyeshwa mambo. Nikaona mwanamke, yani kanisa. Ameketi juu ya mnyama, juu ya viongozi, juu ya falme za dunia. Mwekundu sana. Yani wanyama wekundu sana. Wekundu tuliona ya kwamba rangi ya nyekundu inaashiria dhambi na inaashiria pia kuweza kumwagika kwa damu, yani kutesa na kudhoofisha. Mnyama mwekundu sana. Sasa hapa tujambiwa kama huyu mnyama ni mnamo wa chui ama ni vipi? Biblia imesema mwekundu kwa sababu kwa kitabia ameweza kuonyeshwa. Mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe kumi. Hatutazungumzia huyo mnyama kwa sasa hivi, tunazungumzia mwanamke. Lakini tuwajua ya kwamba majina ya makufuru inamaanisha nini. Tulisoma jana katika kitabu cha Yohana 10:30-35. Mahali ilikuwa inasema hivi: mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakakokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha. Kisha Biblia inasema hivi, zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema atukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru Mungu na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Hivyo basi mtu ambaye ni binadamu akichukua nafasi ya Mungu, huyo amekufuru. Kanisa gani limewakilishwa hapa na huyu mwanamke? Ni kanisa ambalo ni ulimwengu nzima. Kitabu cha Ufunuo 17:15. Ni kanisa na taifa au inchi au falme. Ufunuo 17:5. Sifa ya tatu. Inchi hii usema maneno ya makufuru. Au taifa ambao umenyeshwa pale unazungumza maneno ya makufuru. Aya, jambo la nne. Kanisa hili lina uhusiano na wafalme wa dunia. Ufunuo 17:2. Kanisa hii linajulikana sana kwa mavazi mekundu na zambarau. 17:4. Kanisa hii limepambwa kwa dhahabu, yani ni kanisa ambalo lina utajiri mwingi sana. Ufunuo 17:4. Aya, kanisa hili limedhoofisha watakatifu wa Mungu. Ufunuo 17:6. Aya, tuweze kuendelea mbele. Majina yote nitawasomea kitabu ambacho kinaitwa inaitwa Conclorium Auctoritet on the Authority of Councils chapter 17. Huyu anasema hivi. Imeandikwa na Cardinal Robert Bellarmine, Disputations. Inasema majina yote katika Biblia ambayo utumika kwa Yesu, kwa kuwa yeye ndiye mkuu wa kanisa, haya majina yote vile vile utumika kwa papa. Majina ya Kristo utumika kwa papa. Jambo hilo ni jambo la kukufuru. Tuweze kuendelea mbele. Pope Pius V, quoted in Buckley, chapter 27, page 218, Sidis Petrus Batonas, inasema hivi: Papa na Mungu
ulingana. Kwa hivyo papa ana mamlaka yote duniani na hata binguni. Makufuru hayo. Tuendelee mbele. Pope John Paul II, LA Times, mnamo mwaka 1984. Usithubutu kumwendea Mungu kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Usithubutu, njooni kwangu papa. Makufuru. Moja akasema katika the Catholic Encyclopedia, nasoma kwa kizungu. The judicial authority will even include the power of the forgiven sin. Kanisa ya Katoliki likasema. Nasoma toleo kutoka Lorian Botner, Roman Catholic Catechism, na page 197. Kasisi apaswi kuomba Mungu msamaha wa dhambi. Kasisi mwenyewe ana uwezo wa kusamehe dhambi katika jina la Yesu Kristo. Dhambi zako usamehewa na kasisi jinsi ambavyo samahani ndugu Wycliffe, nisaidie pale. Zungumza na huyu. Hivyo basi maandiko yanasema ya kwa hawa wanasema toleo kutoka Lauren wanasema ya kwamba kasisi apaswi kuomba Mungu msamaha wa dhambi. Kasisi mwenyewe ana uwezo wa kusamehe dhambi katika jina ya Kristo. Dhambi zako usamehewa na kasisi jinsi ambavyo ungesujudu mbele ya Yesu Kristo kwa ajili hiyo. Na kuzitubu mbele ya Yesu Kristo mwenyewe. Hayo ni maneno ya makufuru. Sisomi maneno haya kwa sababu ningependa kuingilia dhehebu moja. Haya ni vitabu ambavyo hao wenyewe wameandika. And for your information, I'm not a denominationalist. I love the truth. Na huo ndio ujumbe ambao tunataka kuhubiri, ujumbe wa upendo. Ni ujumbe wa upendo. Ningependa tuone ya kwamba mateso miaka 1260 ambao ulianza mnamo mwaka wa 538 tukafikia 1798. Kanika mwaka wa 1798 tuliona ya kwamba Papa Pius ambaye alikuwa wa sita alipata kuugua vibaya. Na Napoleon ambaye alikuwa kule Fransa akatoa amri kwamba ikiwa papa angeaga dunia hakuna yeyote ambaye angechaguliwa kuingia katika ofisi mahala pake, na akapendekeza kusimamishwa kwa utawala wa kipapa. Hata hivyo tunajua ya kwamba Papa Pius ambaye alikuwa sita aliweza kupona. Hivyo basi hii iliweza kudhoofisha amani sana. Bathaya hivyo, Jemedari Bathaya akaweza kuingia kule Roma mnamo mwaka wa 1798 February ambaye ilikuwa tarehe 10 na akaitangaza kama taifa. Papa huyo mkongwe alikataa kusaliti kiapo chake. Na kwa hivyo alitiwa nguvuni na kupelekwa kwenye magereza mbali mbali za Kifaransa. Baada ya kuvunjika moyo kwa huzuni, Papa Pius wa sita aliweza kufa Agosti 1799 katika gereza la French Fortress of Valence akiwa na umri wa miaka 82. Ndio maana watu wengi barani Europa walidhani kuwa agizo hili la Napoleon linatimiwa kwa kuwa utawala wa kipapa ulikuwa umekufa, jinsi ambavyo tulisoma. Jambo hilo unaweza pata katika Joseph Rickaby, Lectures on the History of Religion, Modern Papacy. Tunaangalia historia na jinsi ambavyo tunaona ya kwamba ufunuo huu umeweza kutimizwa. Tuajua ya kwamba Biblia inasema vipi. Angalia mstari ni watano. Kanisa lenyewe aliko peke yake. Vipi? Biblia inasema mstari ni watano. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa Laziri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hivyo basi kanisa ile ni kanisa ambao anajiita mama, ni mama. Sasa mama tunajua ya kwamba anazaa, yani ana watoto. Hivyo basi Biblia inasema ni mkuu, ni mama wa makahaba na si yoyote. Unajua wengi wanapangalia kitabu cha Ufunuo wanaona ya kwamba yule Babeli ni mama tu wa makahaba, lakini pia ni mama wa machukizo yote ya nchi. Mambo yote ambayo yanachukiza Mungu yameanzishwa na yule mwanamke. Mafundisho yote ya uongo yameanzishwa na yule mwanamke.
Hivyo basi unaweza kuwa ya kwamba unaringa, unajivunia ya kwamba ujazaliwa na yule mwanamke. Lakini kama unafuata machukizo yake, basi yeye ni mama wako. Napenda tuone hiyo. Inatabiriwa kwamba kufikia mwaka wa 2025, idadi ya madini itafika 55,000 hapa duniani. Sasa swali ni je, Mungu wako na makanisa ngapi ama madhehebu ngapi hapa duniani? Kama tunaambiwa ya kwamba kuna kanisa la ukweli na kuna kanisa la uongo, tuwaona ya kwamba kuna 55,000 churches ambao wanatabiri ya kwamba itakuwa hapa duniani kari wa mwaka wa 2025. Ni vipi utaweza kutambua binti wa Kirumi ama binti zake utajuaje? Ezekieli 16. Tutajuaje binti zake? Ezekieli 16, 44. Tutajuaje binti wa mtu? Hivyo ndivyo tutajua binti wa Babeli. Si kwa majina, si mimi kujitangaza ya kwamba mimi si binti. Tutajua kulingana na jinsi ambavyo Biblia imetufundisha kutambua binti. Vipi? Tazama, kila mtu 16:44. Tazama, kila mtu atumiae mithali, atatumia mithali hii kinyume chako. Akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake. Hivyo basi, matendo yako, mafundisho yako, yakifanana na ya Roma, basi wewe ni sawasawa na binti yake. Uwezo uliokuwa, ukitawala ukitawala wafalme wakuu wa jamii za Wakristo kwa karne nyingi ni Rumi. Mapambo ya rangi mbalimbali na dhahabu na lulu yote yalikuwa ya Rumi. Hakuna uwezo mwingine wowote ambao unaweza kulingana na elezo lisemwalo, umelewa kwa damu za watakatifu. Kama kanisa lililo watesa watu wa Mungu, yani Rumi. Nitasoma tena. Hakuna uwezo mwingi wowote ambao unaweza kulingana na elezo lisemalo, umelewa kwa damu za watakatifu, kama kanisa lililo watesa watu wa Mungu, yani Rumi. Ndiyo maana tunaona ya kwamba Rumi yenyewe, Biblia inasema ya kwamba imeweza kubeba kikombe, na huo kikombe ambao ako nayo ni kikombe cha dhahabu mikononi mwake, na imejaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Na tena inasema ya kwamba huyu amelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Tena Biblia inasema ya kwamba si tu kulewa kwa mvinyo wa uasherati wake, Biblia inasema ya kwamba ameketi juu ya mwanamke yule mwekundu. Tena amefanya makufuru. Tena huyu mwanamke amedhoofisha watakatifu. Endelea pale mbele. Babeli pia imelaumiwa kama kuungana na wafalme wa nchi. Kanisa la Kiyahudi kwa kule kujiunga na mataifa ya makafiri na kujitenga na Mungu lilikuwa kahaba. Nataka mnielewe vizuri. Kanisa ya Wayahudi walipotengana na Mungu, wakawana na mataifa makafiri, walikuwa makahaba. Rumi nayo kule kutafuta msaada wa serikali ili kuendesha mambo ya kanisa, ilipata lawama ile ile ya kuwa kahaba. Soma mambo hayo katika kitabu pia kinachoitwa Great Controversy. Ni kitabu muhimu sana. Ni kitabu muhimu sana. Iko katika lugha ya Kiswahili, Pambano Kuu, na lugha ya Kimombo, Great Controversy. Unaweza ipata, na kama huwezi ipata, bado unaweza tutafuta katika mtandao wetu. Ama utupigie simu ya rununu, tunaweza kusaidia ya jinsi ya kuweza kupata. Hivyo basi tunaona ya kwamba ile kanisa ambao tunaona pale ni kanisa ya Kirumi. Kanisa ambao ilitesa na kudhoofisha. Hata tunaona ya kwamba rangi ya mavazi ya watu wengi au makasisi na wale fathers and padres and priests, tunaona ya kwamba na maaskofu, mara nyingi mavazi yao ni mavazi ya zambarau na nyekundu. Hivyo basi tunaweza sema kwa hakika ya kwamba historia nayo inakubaliana nasi ya kwamba mwanamke katika kitabu cha 17
Ufunuo ni kanisa ambaye inaitwa kanisa wa Roma wa kipapa, yani kanisa ya kibabeli. Hivyo basi, ningependa tujue ya kwamba kanisa ile iko na binti. Binti. Na sitaweza kutaja nani ni binti, lakini tuwajua ya kwamba matendo ya binti yanafanana na ya mama. Hivyo basi tukisema ya kwamba binti anashika, amekataa amri za Mungu, basi inamaanisha mama amekataa amri ya Mungu. Mama akikataa amri ya Mungu, binti anakataa amri ya Mungu. Mama anabudu siku ya Jumapili, binti zake wanabudu siku ya Jumapili. Mama anakubali ya kwamba anabudu utatu wa Mungu, yani the Trinity God. Binti zake wanaabudu the Trinity God. Mama anaamini ya kwamba, askofu hapaswi kuwa na mke mmoja, lakini binti wake pia wanaamini hivyo hivyo. Mama anaamini ya kwamba ubatizo inaweza kuwa kuruka juu ya moto, ama bautizo inaweza kuwa kunyunyuziwa maji, binti zake wanaamini hivyo hivyo. Mama anaamini ya kwamba siku ya ibada ni Jumapili, binti wake wanaamini hivyo hivyo. Mama anaamini ya kwamba ile mkate ambao tunakula siku ya Pasaka ni Kristo mwenyewe, binti wake wanaamini hivyo hivyo. Tunapata ya kwamba imani ya mama ndiye imani ya binti, kwa sababu wamechukua machukizo yote ambayo yule mama alikuwa nayo. Hivyo basi jiulize, kama unafuata machukizo ya yule mama au Babeli, ama ile dhehebu ambayo imeweza kumpinga Mungu na kutesa watu wake, kama utaweza kusimama nyakati za mwisho, ni wakati wa kutubu. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba, na nitasoma tena, mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, alikuwa na mali sana, na nyekundu. Alipataje mali? Ni kwa sababu walikuwa wanalipa indulgences na penances. Watu wakienda kutubu dhambi zao, wanalipa pesa. Waliokufa katika dhambi, wanaenda katika purgatory, wanaambiwa ya kwamba unaweza ombewa na familia yako kuweza kulipa pesa. Hivyo basi, waliweza kufanya biashara na wokovu wa Kristo ambao ulikuwa bure. Neema ya Kristo ilikuwa imeuzwa. Hadi wakati ambao akina Luther waliweza kutambua ukweli, ambapo sauti ilikuwa imetoka, walipokuwa wakipiga magoti na kunyenyekea, wakitembea kwenda pale kuweza kufanya confession, ndipo Biblia inasema ya kwamba, historia inasema ya kwamba mwito ukakuja kutoka mbinguni, ikasema ya kwamba unafanywa haki kwa imani. Wametengeneza pesa wakitumia injili. Neema ya Mungu ikauzwa. Alikuwa nyekundu, amevikwa nyekundu, amepangwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake, mafundisho ya uongo. Katika kipaji cha uso wake ulikuwa na majina imeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Tuliona katika kitabu cha Ufunuo 13 aliweza kuwatesa watakatifu, na kwa damu ya mashahidi wa Yesu Kristo. Neno la Kristo lilikuwa limekanyagwa na kuchoma. Mashahidi wake walikuwa wamekanyagwa na kuchoma. Haya, si hao pekee. Biblia inasema, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Yule mnyama uliyemuona alikuwako na hayuko, na yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kuenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi, wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako na yeye hayuko na yeye atakuwako. Hapo ndipo penye akili wa wale wenye hekima. Kisha Biblia inasema, ikiendelea pale mbele kumaliza, nasoma sasa mstari
wa 17. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Katika sehemu ya mbili tutaangazia jinsi ambavyo ule mwanamke hakuna ufalme juu ya wafalme wa nchi. Tukitazama mnyama katika kitabu cha Ufunuo 17. Mungu natubariki katika jina la Yesu. Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya muda huu. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru kwa sababu unatuonyesha mambo haya kwa sababu unatupenda. Tusije tukaangukiwa na mapigo 7. Utusaidie mahali popote tunaosikia neno lako. Ni katika jina la Yesu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na atubariki.